Neno la Mungu nililolichagua kwa ajili ya upekee wa siku hii ya leo ni kutoka Injili ya Luka mlango ule wa 2 mstari wa 41 mpaka mstari wa 52. Injili ya Luka mtakatifu mlango wa 2 mstari wa 41 hadi ule wa 52. Nasoma neno hili katika jina la Yesu. Nasoma katika jina la Yesu. Basi wazee wake huenda Yerusalemu kila mwaka wakati wa sikukuu ya Pasaka. Na alipopata umri wake miaka 12, walipanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu, na walipokwisha kuzitimiza siku, wakati wa kurudi kwao, yule mtoto Yesu alibaki nyuma huku Yerusalemu, na wazee wake walikuwa hawana habari. Nao wakadhani ya kuwa yumo katika msafara, wakaenenda mwendo wa kutwa, wakawa wakimtafuta katika jamaa zao na wenzao, na walipomkosa wakarejea Yerusalemu huku wakimtafuta. Ikawa baada ya siku 3 wakamwona hekaluni ameketi katikati ya walimu akiwasikiliza na kuwauliza maswali. Na wote waliomsikia walistaajabia fahamu zake na majibu yake. Na walipomwona walishangaa, na mama yake akamwambia, "Mwanangu, mbona umetutenda hivi? Tazama, baba yako na mimi tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni." Akawaambia, "Kwani kunitafuta? Hamkujua ya kuwa imenipasa kuamo katika nyumba ya baba yangu?" Nao hawakuelewa na neno hilo alilowaambia. Akashuka pamoja nao mpaka Nazareti, naye alikuwa akiwatii, na mamaye aliyaweka hayo yote moyoni mwake. Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Amen. Tukae. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ninatamani nione amen ya nguvu na nyuso za furaha na mashangilio kwa ajili ya upekee wa siku hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ninaungana nanyi kumshukuru sana Mungu aliyetupa siku hii, siku ya pekee ambayo tulisubiri, na hasa watoto wetu, ili tuweze kushuhudia wanavyosimama katika madhabahu ya Bwana kwa ajili ya kukiri juu ya wokovu wao. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu ambaye ametufikisha siku hii ya leo. Lakini pia napenda kukushukuru baba mchungaji. Alituambia hata kama tunamuona mdogo, lakini yeye ni baba mchungaji. Kwa hiyo tumuite baba mchungaji. Nakushukuru sana baba mchungaji, mtoto wetu wa kule Kiboriloni, kwa kupenda kwamba siku hii ya leo nifike kushiriki nanyi furaha hii kubwa. Asante sana baba mchungaji. Pende kuwaletea salamu kutoka Kiboriloni. Kule Kiboriloni wanafahamu leo nipo pamoja nanyi, na tena kule Kiboriloni tunaye mtoto wenu huyo ambaye tumesikia tangazo la ibada yake ya shukrani na kumpongeza, Dorcas Shehoza. Tuko naye kule Kiboriloni kuanzia mwezi ule wa 10 kama parishweka, na kwa muda ambao ameendelea kuwa nasi tunaendelea kumuona jinsi ambavyo Mungu anamfanya kuwa baraka kwetu. Kwa hiyo tunawashukuru baba mchungaji na washarika wa usharika huu na mtaa wake ule wa Matadi kwa kutupatia mji huyu wa Bwana. Nipende
kuwapongezeni wanafunzi wetu ambao siku hii ya leo ni maalum kwenu. Mliweza kukaa darasani, mkavumilia kwa miaka 2, na kila hatua mliotakiwa kufuzu mkaweza kufuzu, na leo mko hapa tayari kwa ajili ya kubarikiwa. Hongereni sana. Hongereni. Na wapongeza pia wazazi, wadhamini ambao mliendelea kuwalea watoto hawa na kashirikiana na mwinjilisti na usharika, hata wameweza kufikia hatua hii njema ya siku hii ya leo, na sisi tuko tayari kuwapongeza na kuwafurahia kwa hatua hii walioifikia. Hongereni sana wazazi. Hili neno ambalo tumelisikia ni moja ya vifungu vichache sana kwenye Biblia ambavyo vinaeleza maisha ya Yesu wakati wa utoto. Biblia haijaeleza sehemu nyingi maisha ya Yesu kwamba yalikuwaje kipindi cha utoto. Utakuta inaeleza mpaka siku ya 8 alipotahiriwa, hapo katikati panakuwa kimya. Habari nyingine unakuja kuikuta ni hii inayoelezwa akiwa na miaka 12, na hautaona tena mahali pengine ikielezwa mpaka kule anapofikisha miaka 30, anapoenda kwenye ubatizo na kwenye yale majaribu na kuanza ile huduma. Lakini habari hii imebeba ujumbe wa aina nyingi, mafundisho tofauti ambayo yapo katika habari hii ambayo tumeisoma. Tunawaona wazazi ambao walimlea Yesu, Mariamu na Yusufu, wakienda hekaluni sikukuu ya Pasaka kama desturi yao, na wanaambatana na mtoto Yesu. Na wakati huu ana miaka 12. Bila shaka umri wake ulikuwa unaendana na hawa watoto wetu tunawabariki siku hii ya leo. Wazazi walikuwa na desturi, manake ni kitu alichokuwa anakifanya kila wakati tangu akiwa mtoto, na hata alipofikisha miaka hii 12 waliendelea na hiyo desturi, wakienda naye hekaluni, na mara hii ilikuwa ni wakati wa sikukuu ya Pasaka. Tunaona ushuhuda wa kipekee sana kuhusu huyu mtoto Yesu. Tunapousoma ule mstari wa 52, tunaona ushuhuda wa kipekee kilichotokea kwenye maisha yake. Mstari ule wa 52 unasema, na Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Na unaona hilo linasemwa pia katika ule mstari wa 40. Hapa kwenye Luka mlango wa 2, ule mstari wa 40, ushuhuda unaofanana na huo unaelezwa pia kuhusu huyu mtoto Yesu. Mstari ule wa 40 unasema, yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu, amejaa hekima, na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Kwa hiyo ni ushuhuda wa kipekee ambao unaelezwa jinsi Yesu alivyoendelea kukua katika uwiano sawa. Katika uwiano sawa, manake aliendelea kukua kimwili, aliendelea kukua kiakili, aliendelea kukua kiroho pia. Kwa hiyo alikuwa anakuwa katika uwiano sawa, jambo ambalo hata sisi tunapenda tukue kwa namna hiyo. Na hata hawa watoto wetu wanaobarikiwa leo tunawatakia kukua katika uwiano sawa. Hebu jaribu kufikiri kama miili yetu ingekuwa haikui kwa uwiano sawa, ingekuwaje? Fikiri kwamba labda kwenye mwili pengine mguu mmoja unarefuka, mwingine haurefuki, ingekuwaje? Hebu jaribu kufikiri labda sikio moja linakuwa kadri unavyokuwa, alafu sikio lingine limebaki kama
ulivyozaliwa ingekuwaje? Hebu jaribu tu kufikiri kwamba mkono mmoja unaendelea kukua kadri umri unavyoendelea kukua, alafu mkono mwingine haukui. Unajua tungekuwa kitu cha ajabu kama miili yetu ingekuwa haikui kwa uwiano sawa. Niliwahi kusikia habari za mtoto aliyezaliwa na meno. Hivi mtoto akizaliwa na meno ndio amekuja kwenye familia yako, utampokea kikawaida? Jamani, tuko pamoja au tunawaza kule nyumbani kunaendeleaje? Nimeuliza, ikitokea mtoto ndio amezaliwa alafu ana meno yote mdomoni, atapokelewa kikawaida? Kwa nini? Kwa sababu kuna jinsi kukua kwake hakuko kwenye uwiano ulio sawa sawa. Sasa kama ambavyo mwili unakuwa katika uwiano sawa kwa maana ya viungo vyake vyote, kadri umri unavyoendelea ndivyo na viungo vya mwili vinavyokuwa kwa uwiano sawa. Ndivyo ambavyo pia kukua kiakili kunapaswa kuwiane sawa na kukua kimwili. Ndivyo ambavyo pia kukua kiroho kunapaswa kuwiane na kukua kimwili na kukua kiakili. Sasa hicho ndicho kilichotokea kwa huyu Yesu. Mtoto Yesu hapa miaka 12 akawa ana ukuaji wa uwiano sawa. Kimwili anakuwa vizuri, kiroho anakuwa vizuri, kiakili anakuwa vizuri. Ndio maana Biblia inasema akazidi kukua katika kimo na hekima. Na ilipotokea anakuwa katika uwiano sawa, matokeo yake ilikuwa ni nini? Alimpendeza Mungu na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ndicho tunachowatakia watoto wetu wanaobarikiwa leo. Lakini hicho ndicho tunachotakiwa Wakristo wote. Kwa sababu kuna Mkristo kimwili anaweza akawa amekuwa tayari ni mtu mzima, lakini kiroho akawa bado ni mtoto. Manake hakui katika uwiano ulio sawa. Mwingine ukamkuta ni ana umri wa ujana, lakini kiakili bado ni mtoto. Hujawahi kusikia wanasema kubwa jinga? Kubwa jinga, umewahi kusikia hiyo kauli? Kubwa jinga maana yake ni nini? Maana yake huyu hajakuwa kwa uwiano ulio sawa sawa. Inawezekana mwili tayari ni mkubwa, lakini akili zake zinaonyesha bado hajakuwa, ni mtoto. Kwenye hii habari tulioisoma kuna matukio mawili napenda niyaseme kwa kifupi katika matukio mengi yaliyotokea. Tukio la kwanza ambalo lilitokea kwenye habari hii na ningependa niliseme na tujifunze katika tukio hilo ni kupotea kwa mtoto. Kupotea kwa mtoto. Wazazi walienda kwa ajili ya ibada. Wamemaliza ibada, wakaanza safari ya kurudi pamoja na wengine waliokuwa wanarudi. Kumbe mtoto ambaye ni Yesu hakuchangamana nao kurudi. Kwa hiyo wazazi wameendelea na safari ya kurudi nyumbani. Katikati ya safari wanakumbuka, hivi mtoto atakuwa wapi? Wanaanza kumtafuta. Wakamtafuta katikati ya watoto wenzake, hawakumuona. Wakamtafuta katikati ya ndugu wengine, hawakumuona. Biblia inasema walimtafuta kutwa nzima, hawakumuona. Wakafanya maamuzi, tufanye nini? Turudi Yerusalemu. Wakarudi. Wakatafuta siku ya kwanza mtoto, hawakumuona. Wakatafuta siku ya pili mtoto, hawakumuona. Wakatafuta siku ya tatu, ndipo wanakuja kumuona mtoto. Ninatamani wazazi tulioko hapa tujiweke kwenye hivi viatu vya hawa wazazi, kwamba umepotelewa na mtoto. Unamtafuta siku ya kwanza umuoni. Alafu tunavyojiweka kwenye hivyo viatu, turudi katika nyakati zetu za leo. Hivi leo ukipotelewa na mtoto unawaza nini? Si tunafahamu nyakati zetu za leo zilivyo. Mtoto akipotea leo
Unawaza nini? Katekwa? Unawaza nini? Labda ameshauawa. Na sehemu mojawapo utakazoenda kumtafuta ni mochwari, ili angalau basi kama amekufa au kama ameuawa umpate kule, pengine hata ukamzike. Kwa hiyo ukijiweka kwenye viatu vya Mariamu na Yesu, unagundua tukio hili la kupotea kwa mtoto lilikuwa tukio zito sana kwa hii familia, kama ambavyo linavyoweza kuwa tukio kubwa sana katika familia yangu ama familia yako siku hizi za leo. Lakini hebu tujiulize swali dogo. Hivi kupotea kwa huyu mtoto ulikuwa uzembe wa nani? Bwana Yesu asifiwe. Hivi kuna mahali hao wazazi walizembea mtoto akapotea? Unaogopa kusema ndio kwa sababu ni Mariamu na Yosefu? Mimi ninaona kuna mazoea waliokuwa nayo, na ndicho tunatakiwa tujifunze sisi wazazi wa leo. Kuna namna ya mazoea waliokuwa nayo, wakafikiri ilivyo leo ndivyo itakavyokuwa na jana, ndivyo itakavyokuwa na juzi. Kwa hiyo wakafikiri kwamba acha tuende, hata kama hatujamuona tunapoanza safari, lakini hakuna shida, atakuja, tutamkuta katikati ya wenzake, tutamkuta katikati ya ndugu wengine. Kwa kuna namna ambavyo walifika katika hali ya mazoea ya malezi na uangalizi wa watoto. Na yale mazoea, mtoto alipopotea hawakugundua. Wazazi wa leo pia tuna mazoea ambayo tunayo, tena yawezekana yamewazidi Mariamu na Yosefu. Wazazi wa leo tuna mazoea ambayo tunayo ya kusema tunatafuta maisha, tunapambana na maisha, tunaamka mapema sana, ni vizuri, tunafanya kazi za kuchosha mchana mzima, ni vizuri, tunatafuta. Lakini kuhusu watoto tunaamini wataendelea vizuri, tunaamini watakuwa vizuri. Tena wakati mwingine kuna walezi tuliowaweka ambao tunawaamini hao walezi kuhusu watoto wetu kuliko tunavyojiamini sisi kuhusu malezi ya watoto wetu. Tunafundishwa hasa nyakati zetu za leo tusiendelee kwenda na mazoea. Unaweza ukakuta mtoto wako ameshapotea, lakini hujui kama ameshapotea. Tena amepotelea wapi? Nyumbani. Kwani watoto wanaharibika saa ngapi siku za leo? Wanaharibikia wapi siku za leo? Nyumbani. Na wakati mwingine wanaowaharibu ni watu wa karibu. Mzazi unakuja kugundua hali ni mbaya. Kwa sababu gani? Mazoea. Ninamwamini atanilelea vizuri, atamtunza vizuri. Mtoto anapotelea nyumbani. Mariamu na Yosefu, mazoea hayo yaliwaponza. Kwa hiyo tujifunze kwao. Hata hawa wanaobarikiwa leo, wana umri kama wa Yesu. Miaka mingapi? 12. Mariamu na Yosefu waliwatelekeza, wakasema wameshakuwa, haina haja ya kuhangaika nao tena. Hapana, waliendelea kuhangaika nao, na hata wanakuja kumtafuta Yesu ana miaka 12. Leo tumewaandalia sherehe. Nikuulize swali, mzazi, mlezi, mdhamini, kuna mpango gani uliouandaa kwa ajili yake baada ya sherehe leo, ili asije akapotelea njiani? Lazima uwaze, lazima ufikiri, ili hata baada ya leo mtoto wako akipotea, apotelee hekaluni. Yesu alipotelea wapi? Kanisani.
Kilichosaidia Yesu kupotelea kanisani ni namna ambavyo walezi wake na wazazi walikuwa wanamlea tangu akiwa mdogo. Kama walikuwa hawamlei katika njia waliokuwa wanamlea, Yesu asingepotelea kanisani. Angepotelea mahali kwingine, pengine kwa hatari kuliko kubaya. Lakini anakutwa yuko kanisani kwa sababu wazazi walikuwa na desturi ya kuhakikisha yuko kanisani, ya kuhakikisha anakwenda ibada. Na hata alipopotea, anapotelea nyumbani kwa Mungu, anapotelea kanisani. Hilo ni tukio la kwanza ambalo nimependa tulione na tujifunze katika tukio hili, tukio la kupotea mtoto. Tuwe makini hawa wanaobarikiwa leo na watoto wetu wengine Mungu aliotupa wasije wakapotea. Tena wakapotea mikononi mwetu. Tukio la pili ambalo ningependa tulione na kujifunza ni alichokuwa anafanya Yesu kule hekaluni. Na hapa ninyi mnaobarikiwa pana ujumbe wenu. Alichokuwa anafanya Yesu. Wakati wazazi wamehangaika kumtafuta, baadaye wanamkuta hekaluni akiwa amekaa na walimu, akiwauliza maswali na majibu. Maana yake ni nini? Alikutwa katika kuendelea kumtafuta Mungu na kujifunza neno la Mungu. Ndipo alipokutwa. Na kwa hiyo na ninyi kama mnataka mkue vizuri katika kimo, katika hekima, kwa uwiano ulio sawa, neno mlilofundishwa miaka 2, mnatakiwa baada ya leo muendelee kujifunza kwa bidii zaidi. Mkitafutwa, mkutwe katika kujifunza neno la Mungu. Si wote mna Biblia? Hebu unyosha Biblia yako hii. Hiyo ndio upotelee huko ndani. Ukisoma, ukilishika na ukilitendea kazi kama linavyosema na kama litakavyosema na wewe, ukifanya hivyo, utakuwa kiroho, utakuwa kiakili, utakuwa kimwili na utapendwa na Mungu na wanadamu. Jambo la mwisho ambalo linatuhusu sisi sote la kujifunza ni utii. Utii kwa Mungu na utii kwa mamlaka ambazo Mungu ameziweka, kuanzia ngazi ya chini mpaka ngazi za juu. Utii utatuwezesha tukue kiroho, tukue kiakili, tukue kiuchumi, tukue kimwili, na wakati huo huo Mungu akizidi kutupenda na tukiwapendezesha wanadamu wote. Tumejifunza utii wa Mariamu na Yosefu kwa Mungu. Jambo la wao kwenda ibadani, kwenda Pasaka, ilikuwa ni utii kwa Mungu. Maisha ya utii kwa Mungu. Yesu kuwasikiliza wazazi, maana walipomkuta pale wakamuuliza, imekuwaje sisi tunakutafuta kwa huzuni? Akawaambia, imenipasa kuwemo katika nyumba ya baba yangu. Lakini anaongezea pale akasema, akawa akiwatii wazazi. Tunajua Yesu alikuwa Mungu kweli na alikuwa mwanadamu kweli, na alitii mamlaka za Mungu na alitii wazazi na mamlaka nyingine za hapa duniani. Kwa hiyo na sisi, ili tuweze kukua kwa uwiano ulio sawasawa, tuishi maisha ya utii. Tuishi maisha ya utii. Tujitenge mbali na kiburi, tujitenge mbali na majivuno, tujitenge mbali na dharau. Tuwe watii. Tuwe watii. Vijana mnaobarikiwa leo, amri ya 4 inasemaje?
Ahadi gani iko hapo? Ahadi siku zako zipate kuwa nyingi. Na kwenye Waefeso mlango wa 6 mstari wa 1 na kuendelea anasema upate heri. Siku zako ziwe nyingi na upate heri. Kwa hiyo wapendwa, tuishi maisha ya utii. Kila mamlaka ambayo iko juu yako itii. Ukiwa nyumbani kuna mamlaka ya nyumbani, tii mamlaka ya nyumbani. Katikati ya jamii kuna mamlaka, tii zile mamlaka. Kutatupa kukua katika kimo na hekima, tukimpendeza Mungu na wanadamu. Amen. Tuombe. Mungu mtakatifu, Baba mwenye enzi, katika jina la Yesu, tunaendelea kukushukuru Bwana kwa ajili ya siku hii ya pekee, siku hii muhimu kwa watoto wetu ambao wanapata kipaimara. Tunaomba neno hili ukalibariki kwenye mioyo yao, lakini ukabariki pia kwenye mioyo yetu sisi wazazi na washarika wote, ili tunapoendelea tuishi tukitafuta kukua katika uwiano ulio sawa. Tukue kiroho, tukue kiakili, tukue kimwili, tukue kila eneo katika uwiano wake sawa sawa na mapenzi yako. Tusaidie tukae nyumbani mwako, tutazame uzuri wako na tukupendeze wewe na wanadamu wote kwa utukufu wa jina lako, Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.